الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote ambao kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wema, Allahumma amin. Amma ba'du ibadallah, ama baada hiyo ndugu zangu Waislamu, na ngependa katika fursa hii niitumie kwa kuwaelezea na kuweza kuwapatia istifada miongoni min alfadailu yaum Arafa, yani min fadail yaum Arafa, katika fadila za siku ya Arafa. Kila mmoja anangojea siku ya Arafa kwa bishasha, kwa kufurahia. Kwa hivyo ni vizuri kufanya kitu ukiwa unajua fadhila zake, uwezi kuleta mchezo katika ibada hiyo. Na maelezo ambayo kwamba nitakayosema nimeyatoa katika kitabu cha Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badr, Sheikh ambao kwamba anatuelezea fadila mbalimbali za يوم عرفة. الفضيلة الأولى، فضيلة ya kwanza ya siku ya Arafa. فيوم عرفة هو اليوم التاسع من شهر ذي الحجة. Tambo ya kwamba kwanza siku ya Arafa annahu khairu ayami sana ala al-itlaq, yani siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ni siku nzuri zaidi kuliko siku ambazo kwamba tuko nazo katika mwaka wa Kiislamu. فيوم عرفة هو يوم التاسع من شهر ذي الحجة. Na siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ni siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 katika dini ya Uislamu. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، imethibiti kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna hadhihi al-ayyam, hakika hizi siku ambazo kwamba ni siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, hiya afdalu ayami sana, ni siku ambazo kwamba ni bora sana katika siku ambazo kwamba tuko nazo ala al-itlaq, wa anna amal fiha wa anna al-amala salih fiha khair min amali fi ghairiha, na kutenda vitendo mbalimbali vizuri katika siku hizo, yani vitendo vinakuwa viko juu sana katika kima thawabu ama kiujira. Imepokewa fa'an ibn Umar radiyallahu anhu au radiyallahu anhuma, fa'an ibn Umar radiyallahu anhuma anaelezea kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, ma min ayamin a'zam, hakuna siku ambazo kwamba ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilayhi min amali fihinna, na wala hakuna siku ambazo kwamba Allah anazipenda zaidi mja kuweza kufanya kitendo chochote ambacho kwamba ni kizuri ndani yake kuliko min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko hizi siku 10 za Dhulhijja. Na kwa kuonyesha kwamba hizi siku ni siku ambazo kwamba ni nzito, waqad aqsama rabbul alamin azza wa jalla bihadhihi al-ayyam al-ashr fi kitabihi al-karim, na Allah amezitumia hizi siku 10 kwa kuziapa, yani kwa kutumia, akaapa kwa kuzitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tambua ndugu yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala la yuqsimu illa bi'azim. Mwenyezi Mungu akiapa kwa kitu chochote, tambua kwamba hicho kitu kiko na ukubwa wake, kiko na thamani ambayo kwamba ni nzito mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala Ta'ala fi suratu al-Fajr, na Allah akasema katika suratu al-Fajr, walayalin ashr, Allah anaapa kwa kutumia hizi siku 10 katika siku ama katika hizi siku katika mwezi wa Dhulhijja. Qala Ibn Abbas
radhiyallahu anhuma, imepokewa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba inna layali al-ashra allati aqsama Allahu biha, hakika siku ambazo kwamba Allah ametumia kwa kuziapa, yani kwa kuapa, hiya layali al-ashr al-ula au awwal min Dhil-Hijja, ni siku 10 ambazo kwamba zinapatikana mwanzo wa siku 10 ama mwanzo wa siku za mwezi wa Dhul-Hijja. Wakadhalika qala Abdullah ibn Zubair, hivyo Abdullah ibn Zubair anasema kwamba na yeye ndio hivyo, hizo ndizo siku 10 ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi wa Dhul-Hijja. Wa Mujahid wa Masruq wa Ikrima wa Qatada wa Dhahak wa ghayruhum min as-salaf hadhihi al-umma, ni wengi waliosema kwamba waliokubaliana na Ibn Abbas kwamba hizo siku zilizotajwa ni siku ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi wa Dhul-Hijja, mwanzo ama siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijja. Bal inna Allah ورجحه ابن جرير الطبري ونقل عليه إجماع أهل التفسير. Na watu wa tafsiri wanasema kwamba maneno hayo yana usahihi wake. Bal inna Allah azza wa jalla aqsama yawm Arafa mimma yadullu ala anna lahu mazida fadlin wa azima ala ayyam al-ashr al-ukhra, faqala ta'ala fi surati al-Buruj. Alafu tena Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa siku ambayo kwamba ni adhim, siku ambayo kwamba ndio mahali shahidu na siku ya Arafa. Amesema Allah katika surati al-Buruj, wa shahidin wa mashhud. Allah akasema kwamba yani qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-yawm al-mashhud ni siku gani? Huwa yawm Arafa. Al-yawm al-mashhud, Allah anaapa kwa siku ya al-mashhud, yani yawm Arafa. Wa shahidun, na shahid ni nini? Ni yawm al-jum'a, ni siku ya Ijumaa. Bimaana Allah ameapa kwa siku ya Ijumaa na siku ya Arafa. وبذلك فسره أيضا الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأبي هريرة وابن عباس رضي الله عنهما. يعني الخليفة الراشد خليفة وكيونغوزي وأمة بوكامبا لعلي بن أبي طالب na Abu Huraira, wote walikuwa ni miongoni mwa masahaba wa Ibn Abbas, hao wote walikuwa ni masahaba. Wanasema kwamba hiyo ndio tafsiri. Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni siku ambayo kwamba ni adhim amama inda Allah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadila hii. Wenda kwa wakati mwingine inshallah tutazungumza fadila nyingine inaonyesha siku, yani fadila ya siku ya Arafa. Wallahu a'lam, wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.